tena wewe. Walati wanawashe kaa wao ngwa unofahari wa Komori. Ngwa una sheo sha Komori. Wamba ngwa chao. Wala montira wala washe wala. Miba mtika Faransa nga mwajuu wandu wala. Nga mwajuu omwegwe kaa ndo wao walonu. Si wanawashe kaa ngwa una mwendo wa Kiislamu. Hauka wengi wala ma lesbien. Wala ma gay. Wana washe wala. Wakabala wa tipio. Wengi. Ewa uwa unumbabi. Gama juwa mzi wa tunzima. Ewa. Ukaya lama lesbien. Ila de maneka uwa juha saya kume. Zatasi. Kwa jaka na mhima. Hauka kwa tina wana. Sha uwa moji lesbien. Lesbien. Sha. Iyo na balabanu na zona siruka. Ya. Wa uko hatu suta hasheo. Sha hee nzi. Wakwa tu tsaho fahari kwa ANC alamalesbien wanawacha waka wa Komori wa duha saa ya 10 wakaheda wa hole sedali yengani waleti wa Komori hauka wengi walaika ulari mike waje ishi Komori ne mila na tsia wa kununga kwa tina ndo wauna ikawo wengi na wabadi wa zubu daono wana hao Wazubu. Walaka mwajua. Wazubu. Waka wazulu. Uye wazulu. Wazulu. Hauka monti emabani hao. Wahemiji ya hao. Waloza. Ekimila nazi. Wasa tamaya. Kwa tina tamaa. Wajibala wo. Bahata tikizungu. Kwa tu jibala hata kifaransa. Hauka mfaransa hahana adabu. Ahungwe na hoya kaya. Ye ujua ufanya zinuri zambao. Mwanamusha yudu ulola mwanamusha. Mwanamusha yujo ulola, yujo ulola na ina mwanamusha. Izo nizo wafanyawo. Kani kwa juwa? Sabungono. Putin ya ziara ya nchi ya Rusi. Senungo izo. Badi hii, izo nga buo nchi zingi za kikafiri wa haraya. Zendola za mwanamusha na mwanamusha. Au mwanamme na mwanamme. Shangara nzori wambi yokaya, izo wafanya. O aeroporto Charles de Gaulle, zilinga na haina mzimahali. Zilingana na mzi mabala hakabala kwa kahida wafanye majeleo ya hemiji ya hao ya kianda na mili wala kwa jalo wabala mgano kwa jalo wakahida wafanye maseduani wakahida wafanye maseduani abuka sedali ni ya helelea havurizi wayo habahati mbi shila maseduani wenda wakafanye abuka wazi rungu zila zonti pia na mkerali bambuwa na nismaila hazango kaya mwiji Yati pawa isi mwikati mwizi. Fundi ya pawa fundi. Ahunga zena mwa zafanyiwa. Lesbien ya para lesbien. Lesbien ya para lesbien. Gay ya para gay. Homosexuel ya para homosexuel. Ahunga gari wambi yao. Watibale mila liloja Komori. Ba Komori mru remema na nyambeye. Komori mru kati mru mare. Na mwono wa Faransa ula na mari. Hunu si karili mari. Hunu nduka olele mwana nya mari. Hunu nduka mori gatu hunu. Hunu nduka olele mwana nya mkudi. Hauka mduna manene mwana nya hatasha mduka rangia nyungwa mkudi. Ya olele mwana nya. Hemi ya no ya hea dada mela. Yomi jini hati. Abungwe. Banu silu hamba. Banu fiyungu rongona di. Hauka imana na kujena FFU, yu espri ya sharia. Hauka ya mruna kwenye fijua honi. Ani isho sharia de shamba ho, kabana sharia, shituwa hamba uka ya mraksi fanye, nrongoyo yika ho, zoka zifanyiwa. Bango joona, uomze sharia de ya kurongo ina mna hiyo. Abungwe, mweze usikunga mjomelezani na imana na kauja, paske presida zalifu de enamia, nitunge FFU. Yoti iteleti itungu rane jamungaria andomil fesi chati kahamokaya na mrenzi zeta biyambi ni wakomori na mrenzi rumesta hilana chi wakomori zeno gozilazo tipia esikeba wakomori ema patron